tukumbushane raunda alani wasala ni mtazamaji wa faith victor radio pamoja na televishen asante sana kwa kuweza kukubali kujiunga pamoja nasi na leo tupo katika uh, tujikumbushe roundup. sehemu ambapo tunakukumbusha mambo mengi sana ambayo yamewahi kutokea katika ulimwengu wa injili ndani ya mipaka ya tanzania na nje ya mipaka ya tanzania lakini leo tunatuama ndani ya uga wa tanzania ambapo leo tunaangalia makundi mbalimbali ya muziki ambayo yamewahi kufanya vizuri zaidi na cha kwanza kabisa nataka niweze kuanza na kundi ambalo najulikana kwa jina la whispers band Whispers band ni moja kati ya bendi ambayo iliwahi kuwa tambazi katika so zima la kufanya muziki na wimbo wa tuna baba yangu asiyeshindwa kamwe ni wimbo ambao ulijulikana katika uh, mawanda mapana sana ndani ya mipaka ya tanzania na vilevile vile nje ya mipaka ya tanzania uliweza kupenya wimbo huu Mtu aliyekuwa karibu sana kuweza kuongoza alikuwa ni mtu anaitwa Dani uh, Mayaula. Kundi hili lilikuwa na watu wengi sana mbalimbali mbali ambao walishiriki kufanya muziki. Tuanzie hapo, utakumbuka kulikuwa kuna mtu anaitwa Prosper. Yeye alitumika kufanya kazi kwenye Kinanda kwa shughuli kubwa sana lakini kulikuwa kuna mtu anaitwa Pascal Kinuka. Uh, mtu mwingine ambao alikuwa pale aliitwa George Max, alihusika katika bass guitar lakini Steve alishughulika vyema kabisa katika uh, gita kiongozi uh, au solo guitar na kuweza kufanya nzuri sana ya muziki Jambo ambalo liko hapa la kukumbuka katika siku ya leo nataka nikukumbushe kuhusiana kwamba bendi hii ilisogea na kufanya vizuri lakini baadaye ilikuja uh, kushindwa kutengeneza uwai wake kwa sababu ya zile sababu ambazo zinajulikana moja ama nyingine ya kwamba muingiliano wa vijana katika kufanya kazi pengine kuna kushindwa kuendelea au pengine vipawa hivi vinaweza vikawa vimepata shughuli nyingine kufanya ili kuweza kuendelea mbele zaidi na ndio maana leo hii tunaona kwamba bendi ile kidogo imefifia na hatuko nayo katika kuhudumu kimuziki lakini wanamuziki bado wapo wanafanya kazi vizuri kitu ambacho ilijivunia sana ni kwa sababu yenyewe ilichukua mabinti wachache ilikuwa ina mabinti wengi sana bendi hii nakumbuka kumbuka viki marandu ni moja kati ya mtu ambaye alikuwepo katika bendi hii lakini vilevile angela Bernard amewahi kupita kidogo hapa na kutengeneza kipawa chake sasa kabla tujaendelea na hili ni kulete kwenye bendi nyingine ambayo ilifanya kazi yake vizuri sana ni bendi ambayo inaitwa Celebration. Celebration ilikuwa chini ya mtu anaitwa uh, mabisa alipata wazo hili baada ya kutoka New life Band. utakumbuka kutokai mabisa ni wa gitaa ambaye alienda arusha kuchukua nafasi ya James honore kufanya uh, kama mpiga bendi wa bendi ile lakini baadaye alirudi Salaam. na alipo Salaam alichukua sauti za vijana wote wazuri walikuwa na umri mdogo sana utamwangalia angela bena Jessica honore paul clement dani kibambe uh, filipo rupia ni watu ambao walikuwa wa awali katika kutengeneza bendi hii celebration lakini chaajabu baadaye alikuja kuparaganyika bendi hii tukapata sehemu mbili Glory celebration na Gloria's worship team Glory celebration ilibaki na kiongozi mwingine ambaye alichukuliwa anaitwa Lianga George alikuwa chini ya Mwakangata ambao aliendelea kuifanya kazi lakini baadaye uh, Emmanuel Mabisa na Glory Celebration walikuwa na Glory Celebration ya zamani ambayo ilikuwa ni Glorious Worship Team timu yake ya zamani walihamia wakasimamiwa na mtu anaitwa Eric Shigongo wakaifanya kazi na no wakaendelea mbele lakini bado kufifia kwa bendi pia pakaja chini kuna kuna ladha ya watu watu walikosa kama vile uh, jinsi ambavyo muunganiko mzuri kwa sasa hauko tena Paul Clement anaimba peke yake uh, peke yake lakini vilevile vile mama mchungaji angela bernard naye anaimba peke yake kuna kitu ambacho zamani watu walikaa kwa pamoja na kuweza kuimba kwa pamoja kwa sasa akipatikaniki tena japokua mabisa anaamini kwamba mshikamano ule utakuja kurejea na watafanya kazi nyingi kubwa mbalimbali uh, mbali. kwa hiyo pengine tutegemee mashabiki ama wahafidhina wa muziki injili wa tunaweza tukapata chakula hiki tena kwa nafasi nyingine lakini hilo siwezi kuliendeleza uh, kulidadavua zaidi uh, kikubwa ni kutafuta watu ambao wanaweza kulidadavua wakakujuza nini ambacho kinaendelea ndugu yangu swaiba tumalize na watu wanaitwa the voice Acapella moja kati ya sauti tajika nchini tanzania upekee wao uliwafanya kuweza kuonekana ni watu wa tofauti sana yani aina yao ya uimbaji wa muziki pasipo kutumia ala za muziki wa vyombo vya vya muziki nazungumzia walitumia midomo yao ama makoo yao kupaza sauti na kutengeneza muziki ambao ulikuwa mujarabu kabisa na watu wengi waliweza kufurahi wamekula dodo kabambe katika muziki wa injili uh, kwenye matamasha mbalimbali mbali, lakini vile vile wameweza kupata nafasi ya kutengeneza matangazo hatujawahi kuzoea kusikia sauti za waimbaji wa injili wakipata uh, nafasi za kufanya matangazo mbalimbali mbali, kwa sababu muziki pia kama sanaa ya kawaida inaleta nafasi hawa the voice walipata kutengeneza moja kati ya tangazo la, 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 la mtandao wa kijamii hapa nchini tanzania na watu wakala dodo akafurahi lakini cha kusikitisha hmm. ambacho nikizungumzia katika siku ya leo ni kwamba wale watu wa awali pia hawapo katika bendi japokuwa bendi ya the voice akapela bado ipo lakini watu wapya ndo wameunganika lakini ile familia ya mwanzoni haiko tena lakini ashukuruwe mwenyezi mungu jitiada kubwa sana ya obedi inafanya ile bendi bado inazidi kuendelea tutegemee mengi na ladha nyingi sana kutoka katika bendi hizi naamini kabisa kuna mambo mengi unatamani kuyakumbuka katika muziki wanjili mimi nitakua nakutanaba yale ambayo yanaendelea katika muziki wenjili, katika muziki tukumbushane round up hapa faith victor radio pamoja na katikamuzikiwanjli kututazama naendelea kuweka kidole gumba kutuchagua sisi kuwa karibu na wewe yale yote ambayo yametokea tunayakusanya tunayahariri weledi wa habari ks tanabaisha wewe asante kwa kunitazama ni yusufu magupa hadi wakati mwingine kua heri kwa sasa tukumbushane raunda